na afya yangu. Baada ya kisaza ambayo ilifanyika kwa matanga ambayo ilifanyika siku ya Jumamosi kwa mwenda zake mzee William Walubengo katika wodi ya Londani. Mwanzo mniruhusu kwanza niambie familia ya mzee mwenda zake Walubengo pole sana kwa yaliyotokea, kwa sababu mazishi yalipokuwa yanaendelea vizuri na mbunge wa Sirisia John Koyo Waluke alipowasili, baada ya dakika kama 10 kuwasili kwake, nilipomaliza hotuba yangu nikimkaribisha mheshimiwa Mwambu Mabonga ambaye aliaga ni babake mdogo, nilipoenda kuketi katika kiti changu, badala ya mimi ukaribishwa na kiti, nilikaribishwa na ngumi na mangumi kutoka kwake mheshimiwa John Koi Waluke. Kisa na maana, sababu ya kupigwa mangumi mbele ya umati ambao ulikuwa hapo ni kitendawili ambayo sijakijua mimi paka sasa. Atakayetegua kitendawili hiki ni mheshimiwa Waluke mwenyewe. Vitengo vya asisi vya kitaifa vya usalama ambavyo mimi nina hakika na nina imani navyo. So baada ya kuchapwa na si mara moja, akizunguka katika constituency ya Sirisia akiambia wananchi and setting MCAs kwa wananchi kwamba sisi tumeweka pesa kwa manyumba zetu. So wakati tulikuwa tunamrekebisha mheshimiwa Waluke, sema wewe ni kiongozi, kama kuna shida na sisi board in private and in public, hicho kitendo ambacho Waluke alifanya, na nashukuru nilizipokea hizo mangumi bila ku defend myself, kwa sababu nilijua sheria ya Kenya lazima in defend. Kweli hiyo siku ya Jumamosi nilipochapwa, nilitibiwa katika hospitali ya Sirisia. Naitwa Charles Nangulu, mimi ni mwakilishi wa Namwela ward katika eneo la bunge la Sirisia. Kusema kweli, leo ni siku ya huzuni. Mimi Kenya hii sijaona mambo kama haya. Mwenzangu amechaguliwa na wakazi wa Londani, amechaguliwa mara ya pili, yeye ndio mwakilishi wao, alafu mtu anakuja anampiga mangumi mbele ya wapiga kura. Hiyo kwa kikatiba haikubaliki. Vita haikubaliki. Kama mtu ana makosa, kuna njia ya kufanya. Unaenda kwenye polisi, unaandika ripoti, unashitaki, unafanya namna gani. Lakini kupiga mtu ambaye ni kiongozi wa watu ambao yupo, hiyo ni kitu mbaya. Tunakemea kabisa. Mheshimiwa wetu, mbunge wetu, mara kwa mara ametaja maneno mengine magumu. Kwangu ameniitaja, ameniambia usoni, na sio mara kwa nini, sio mara moja. Ameniambia yeye ameokoka kiroho, lakini mkono yake hajaokoka. Sio ni vitisho. Mara nyingine akaja akaniambia atanitafuta paka kwenye chini ya kitanda, paka anipige na nipate. Hiyo ni vitisho. Lakini mimi kama mwakilishi wa Namwela MCA huko, mimi siwezi jibu mtu kama yeye because hajanifikia. Lakini kitendo ambaye amefanya Luandani Jumamosi iliyopita, hiyo ni ishara ya hivyo anavyosema na ndivyo hivyo ilivyo. Sisi tunaomba idara ya DCI, idara ya polisi ambayo kuna takabadhi mheshimiwa amepiga ripoti hapa, ichukuliwe kwa maanani. Mtu akifanya makosa kama hiyo pia aende apatane na law. Sheria Kenya, tuko na sheria, tuko na katiba, ambayo wewe ukiwa mnyonge uwe ni nani pia una vile katiba ina kusingira na unakuwa namna hiyo. So mimi naomba hii kesi mheshimiwa Tony waje.